Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua line mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi, internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora. Taasisi ya Jiolojia nchini Tanzania imetoa wito kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kutoagiza madini ya ujenzi nje ya ukanda huo, badala yake nchi hizi ziungane pamoja kufanya tafiti ya utambuzi wa madini hayo kwa maendeleo ya jumuiya hiyo. Akizungumza na MCL Digital kwenye maonesho ya 4 ya wiki ya viwanda kwa nchi za SADC, kaimu mkurugenzi wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini nchini Tanzania, Maruvuko Msechu, anasema watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba katika nchi zetu hizi za SADC kuna uwepo wingi sana wa madini ya viwanda. Madini hayo yanatumika sana katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, majengo, na wakati mwingine baadhi ya nchi zetu hizi za SADC zinatoa material kutoka nje ya nchi. Hivyo natoa wito, sisi Tanzania tumeshajipanga, tumeshafanya tafiti inaonyesha madini mbalimbali ya viwanda. Hivyo basi ningependa tushirikiane kwa kipindi hiki kwamba tunafanya tafiti, tushirikiane na wataalamu kutoka nchi za Malawi, kutoka nchi za Mozambique, kutoka nchi za Afrika Kusini, Namibia, ili tuwe na uelewa wa pamoja. Hivyo kushirikiana, haina haja kutoa nchi nje ya SADC wakati tunahakikisha kwamba madini haya ya viwandani yanapatikana Tanzania, yanapatikana Mozambique, yanapatikana Afrika Kusini. Msechu akainisha baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Kwa hivi sasa, ndugu mwandishi wa habari, tafiti hizi za geoscience zinafanywa kutumia vitu vinavyoitwa remote sensing. Remote sensing ni kwamba unafanya tafiti bila kupoteza muda mrefu sana kwa kutembea. Kwa hiyo hizo taarifa zinapatikana kwa hela kidogo kubwa. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto. Changamoto nyingine ambayo tunaipata katika hizi tafiti zetu ni wataalamu. Wataalamu katika sekta ya geoscience wako wachache. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi tushirikiane na wataalamu wengine kutoka ndani na nje ya nchi ili kukamilisha tafiti zetu. Changamoto nyingine kubwa, mheshimiwa mwandishi wa habari, ni upatikanaji wa fedha. Kama ujuavyo, tafiti hizi zinagharimu fedha nyingi sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunakosa tafiti, na ili kutatua changamoto hizi huwa tunafanya miradi ya maendeleo kwa kushirikiana na wadau kutoka nje ya nchi. Hivi karibuni tumekamilisha tafiti katika mikoa ya kusini ambayo tulipata msaada kutoka serikali ya Korea, na hivi karibuni tuna andiko ambayo tumechapisha kutoka na serikali ya China ili kufanya tafiti za kina na kuainisha uwepo madini mbalimbali hapa nchini. Aidha akaeleza kuwa hivi sasa taasisi hiyo imejipanga kufanya tafiti mbalimbali za kimkakati katika maeneo ya Geita, MPANDA na Shinyanga. Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini imejipanga kufanya tafiti za kina za madini ya mkakati, strategic metal, tukishirikiana na serikali ya Korea katika maeneo ya Geita, Shinyanga, maeneo ya MPANDA na maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Tafiti hizi zitaweza kuainisha madini mkakati, strategic metal, ambayo itafanya sasa nchi yetu kwa mojawapo ya nchi ambayo itakuwa na tafiti, itakuwa na madini hayo ambayo yanatumika sana katika masuala ya teknolojia, hasa simu za mikononi na kompyuta. Nimechapisha kitabu cha madini yanapatikana katika kila wilaya hapa nchini. Nia ya kitabu hiki ni kuhakikisha kwamba wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wanafahamu madini yaliyopo ili kuwekeza na kutopoteza muda. Peter Edison, MCL Digital, Dar es Salaam. Subscribe,